DW. Makala yetu leo. Bandari ya Mombasa ndio njia kuu ya mizigo yote inayoingia na kutoka kwa taifa la Kenya, Tanzania, Sudan Kusini, Somalia, Ethiopia, Uganda, Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bandari hii ilianza karne ya 18 wakati Portuguese na Waarabu walikuja Afrika Mashariki kwa biashara. Ndio bandari pekee iliyoundwa kwa miundo mbinu ya kisasa, hivyo kuwa katika nafasi bora ya kupata mabilioni ya fedha kama pato. Ila je, mji wa bandari unafaidika vipi na pato hili? Karibu katika makala yetu leo, tukiangazia changamoto zinazokabili uchumi wa mji wa bandari wa Mombasa na eneo la Pwani kutokana na reli ya kisasa. Jina langu ni Faiz Musa. Mjadala mkuu ulioleta mvutano baina ya wakazi wa Pwani ya Kenya na serikali kuu ni kuhusu shughuli za uchukuzi wa makasha bandarini Mombasa kubebwa kwa reli ya kisasa, yani SGR, na kuyatupilia mbali malori na vile vile shughuli za bandari kuhamishwa hadi mji wa Naivasha. Kulingana na wakazi, kampuni za usahilishaji mizigo ya bandarini zimekuwa zikiwapa ajira maelfu ya wakazi wa Mombasa na Pwani kwa ujumla. Hivyo basi, wazo la kuyapuuza malori haya na kupendelea reli ya kisasa ni kudidimiza uchumi wa watu wa Mombasa, kama anavyoeleza katibu wa chama cha Wamejikenda, Mkala Chitavi. CFS moja, tuwajua kwa mwaka moja inatengeza pesa kiasi gani. Utaona CFS moja inalipa madereva 10,000 wote, na turnover ya mwaka moja wa CFS wanalipwa wote. Tuomia hapa SGR kweli, ni wapi tuomia zaidi? Usafirishaji wa mizigo kwa reli ya kisasa tayari umesababisha uchumi wa Mombasa kuanza kudidimia kutokana na biashara za usanifishaji wa mizigo bandarini kufungwa na maelfu ya watu kupoteza ajira, kama anavyoeleza mwenyekiti wa madereva wa malori ya masafa marefu Roman wa Emma. Wafanyikazi zaidi ya 30,000 wamefutwa katika sekta ya uchukuzi, wakiwemo madereva 6,000 ambao wamepoteza ajira. Kuna kesi zaidi ya 4,000 katika mahakama ambazo madereva wameripoti kwa sababu ya kufutwa kimakosa, nyingine ziko katika wizara ya leba. Kwa hivyo ni watu 6,000 katika sekta ya madereva peke yake trucking, lakini yote ya zaon ni watu zaidi ya 30,000. Mpango wa serikali wa kubuni bandari kavu katika eneo la Naivasha ambalo liko katika bara ya Kenya limewabughudhi wengi kwa kuamini kwamba ni mpango wa serikali kuididimiza kiuchumi Mombasa na eneo la Pwani kwa ujumla, kwa sababu bandari hiyo kavu ya kuhifadhi makasha ingeweza hata kujengwa katika eneo la Pwani ambapo ardhi iko ya kutosha katika barabara kuu ya kutoka Mombasa kwenda jijini Nairobi. Salim Karama ni mmoja wa dau katika kampuni za usahilishaji wa mizigo bandarini, vile vile ni mwenyekiti wa vuguvugu la Fast Action linalojihusisha na kupigania uchumi wa Pwani ya Kenya. Kuhamishwa kwa biashara zote kwenda kupelekwa Naivasha, kwa sasa biashara zote zitakuwa ziko mjini kwao. Sisi wa Pwani ndio ambao tutakuwa tumeumia. Vijana wengi wameathirika, hakuna kazi, yote ni kwa sababu ya kuhamishwa biashara Naivasha. Nimezungumza na profesa wa uchumi katika chuo kikuu cha Pwani, Profesa Samuel Makubo, kuhusu iwapo wakazi wa Mombasa wanafaidika zaidi na bandari ya Mombasa inavyostahiki. Bandari ya Mombasa ni rasilimali ya kitaifa. Kuna faida kiasi ambayo Mombasa inapata. Bandari inatoa nafasi za kazi, watu wanalipa kodi. Kwa jumla, uchumi wa Mombasa umeathirika kwa sababu kampuni nyingi kama vile za clearing na forwarding zimehamia Nairobi. Nafasi za kazi zimepungua. Wafanyakazi wengi wa makampuni pia na kampuni za malori wamefutwa kazi. Profesa Makubo ananieleza kwamba hata zamani uchukuzi kwa njia ya reli ulikuwepo, ila tofauti iliyoko hivi sasa ni serikali kupendelea mfumo mmoja wa uchukuzi, na kibaya zaidi ni mizigo kupelekwa sehemu ya mbali ambapo mfanyabiashara anaingia gharama inayoepukika. Hata wakati wa reli ya kitambo, kuna baadhi ya wafanyabiashara walikuwa wakitumia reli, lakini kulikuwa na soko huru. Mwenye mizigo angechagua kusafirisha mizigo na reli ama na lori. Lakini sasa kuna sera ya kwamba mizigo isafirishwe na reli ya kisasa. Hapo sasa ndiyo kuna shida. Kama nasafirisha mizigo kupeleka Kitui, siniheri nisafirishe na lori kutoka Mombasa badala ya kutumia reli ya kisasa mpaka Nairobi, halafu nitumie lori mpaka Kitui? Mesha Abdul
ni muuza vipuri vya magari jijini Mombasa, anasema biashara yake imeathirika pakubwa kwa kuwa vipuri anavyoviuza ni vya malori, hivyo anakosa wateja kutokana na malori hayo kutofanya kazi kama awali. Ukiritimba wa SGR umezuia hawa ma transporter kubeba mizigo, na hizi lori zisipofanya kazi hawawezi wakanunua spare. Transporter biashara yake ikififia na biashara yangu inafifia. Muuzaji chakula Yunis na nyama katika eneo la Changamwe ambalo ndio ngome kuu ya kampuni za usailishaji na uchukuzi wa mizigo ya bandarini, naye kwa sasa anakosa wateja. Mimi wani mfanya biashara ndogo ndogo na karanga viazi. Na ukiangalia sasa hata viazi venye kwa kinu hata shilingi 50 wanunua 300 ambapo watu wapati kitu, na si bado changamoto ni ile ile kwa SGR. Ni kutokana na hili ambapo wakazi katika eneo la Pwani wanadai bandari ya Mombasa haijaweza kuwasaidia kuukuza mji wa Mombasa, na wanaeleza kuishi katika hali ya umaskini na kukosa kuiona faida ya bandari. Elizabeth Kazomasha ni mwenyekiti wa kikundi cha Wamijikenda. Factory zetu zote zimeenda, kulikuwa na mkorosho, hakuna. Kulikuwa kuna Kenya Meat, hakuna. Kama president wetu anaweza kwenda kufufua River Tech kule, kwa nini asiangalie Pwani? Pwani ameipatia mgongo, tuna kilio sana. Uangalie Mpwani anaishi vipi, anapata vipi, ili mtoto wa Mpwani asaidike. Mahali wametegemea ni port. Port ndio hiyo, gari langu linakuja mpaka port Mombasa kwetu. Hilo mpaka Naivasha ndo nilifuata. Ni haki kweli hii? Hii si haki. Japo serikali kuu ndio inolaumiwa, ila vile vile viongozi wa kisiasa katika eneo la Pwani wanalaumiwa nao kwa kushirikiana na serikali kuu kuikamua Pwani. Viongozi hao wamekosa umoja na vile vile wameshindwa kuiendeleza Pwani licha kwamba wanapewa mabilioni ya fedha kila mwaka kuboresha kaunti zao kulingana na sheria juu ya ugatuzi. Ugatuzi ndio umekuja ni vizuri uweze kutusaidia. Kile kinatuumiza, corruption imeanza juu mpaka hapa chini. Governor atapatiwa bilioni za pesa zifanye kazi, lakini inaopeana ni serikali. Ugatuzi ni uzuri, lakini kama utapangwa kwa njia madhubuti ya kuweza kufanya maendeleo kwa chini hapa, itasaidia. Usaidia kama ni wamama, kama ni vijana, kama ni wazee. Ila vile vile, kulingana na Profesa Mkubo, uchumi wa Mombasa utaweza kupanda na kuimarika vyema iwapo uongozi wa Pwani utaweza kuzingatia rasilimali zilizoko na kuzifanyia kazi kama vile kilimo, hasa pato la korosho na nazi, vile vile kuweka viwanda na kuiboresha sekta utalii. Utafiti uliofanywa mwaka jana unaonyesha kwamba uchumi wa Mombasa utapungua kwa 16.1%. Lakini hata hivyo, nabashiri kwamba mambo huenda yakageuka. Kwa mfano, kilimo Pwani kikimarika, sekta ya utalii ikiboreshwa, bypass ya Dongo Kundu ikikamilika, kukiwa na industrial parks na kukiwa na soko huru katika biashara ya uchukuzi wa mizigo, bila shaka uchumi wa Mombasa utaimarika tena. Jambo ambalo linaungwa mkono na katibu wa Mijikenda Mkala Chitavi kwamba korosho zinafanya vizuri Pwani, ila tatizo ni kwamba zimepuuzwa kwa miaka mingi na uongozi wa juu na hata wa chini. Korosho mmoja ukiwa umetunzwa vizuri uko na 1050. Sasa hii kuna mikakati tofauti tofauti ambayo inaendelea kuleta mbegu mpya. Tunasema mikakati ya mbegu mpya ikiendelea, mtambo pia wewe unaendelea. Hawa wakulima wa korosho na nazi peke yake wanaweza kujimudu bila hata kuingilia makazi mengine. Reli ya kisasa ilitakiwa kuipatia Kenya faida ya shilingi bilioni 1.5 kila mwezi, lakini hadi leo haijawahi kufanyika hivyo. Mwaka 2019 reli hiyo iliingiza pato la shilingi bilioni 8.82. Mwaka 2018 ilipata pato la shilingi bilioni 3.7. Hili likidhihirisha kwamba Kenya iliuziwa ng'ombe kwa kuonyeshwa wayo na Mchina aliyemwahidi faida kubwa ya reli hiyo. Mkopo wa shilingi bilioni 324 uliochukuliwa mwaka 2014 kwa ujenzi wa reli hiyo unastahili kulipwa kwa muda wa miaka 15. Mashirika kutetea haki za binadamu yameingilia kati yakiwarai wakazi kujitolea kuhakikisha kuwa vilio vyao vinatiliwa maanani na serikali. Kufikia hapo nakamilisha makala yetu leo, ambapo leo tumeangalia changamoto zinazokabili uchumi wa mji wa bandari wa Mombasa na eneo la Pwani kutokana na reli ya kisasa SGR. Nimekuwa mtayarishi na msimulizi Faiz Musa. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.